mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye kipindi cha uchambuzi wa baadhi ya vitabu vinavyotainiwa katika kozi mbalimbali za Kiswahili za chuo kikuu. Leo hii ningependa tuchambue mojawapo ya anthologia au diwani ambayo inaitwa Mwendawazimu na Hadithi Nyingine. Diwani ya Mwendawazimu na Hadithi Nyingine inahusisha baadhi ya hadithi kama vile Mwendawazimu iliyoandikwa na Rose Shake, kuna Arusi iliyoandikwa na Mwenda Mbatia, kuna hadithi ya Koti ya Kishenzi iliyoandikwa na David Mailu, kuna hadithi ya Walicheka Kicheko iliyoandikwa na John Habwe, pamoja na hadithi nyinginezo. Baada ya kipindi hiki nina uhakika kwamba mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kutoa baadhi ya mifano ya kinadharia iliyotumika katika kila hadithi ambayo labda tutakuwa tumechambua katika kipindi hiki. Nitaanza na hadithi ya kwanza katika mkusanyiko huu ambayo iliitwa Mwendawazimu. Ni hadithi iliyoandikwa na Rose Shake. Hadithi inaanzia mkahawani ambapo kuna shughuli kemkem. Katika mkahawa huo palikuwa na duka la kuuzia nyama pamoja na shughuli nyingine kama za kibiashara ambazo ziliendeshwa kwa mlango wa nyuma. Wateja mbalimbali tunaona kwamba walimiminika katika mkahawa huo ili kujipatia chakula cha mchana. Mmoja wa wateja hawa alikuwa Bipandikizi ambaye alikuwa akijidai na kujinadi kwa kuulinda mwili wake vizuri, huku amejibanza katikati ya mabarubaru wawili akibugia nyama chemsha kwa ugali. Katika mkahawa huo tunamuona mzee Katona akipitia mkahawani huo siku hiyo kuja kujipa chamcha, huku akisubiri matatu aliyopenda kusafiria. Mzee Katona alichukua gazeti alilokuwa nalo na kuanza kulisoma. Alipokuwa akipitia gazeti hilo alipata habari kwamba mwanadada mmoja alikuwa ameporwa nusu laki baada ya kuvamiwa na majambazi. Mzee Katona hakuamini kuwa yeye pia angeweza kuporwa hela akiwa na akili timamu. Mzee Katona alikuwa amestaafishwa na hivyo alifaa kwenda benki kuchukua hela zake za kinywa mgonga. Ndiposa alikuja pale hotelini kupata chamcha, huku akilisubiri gari ambalo alipenda kusafiria kabla ya kuenda benki kuchukua hela zake za kinywa mgongo. Mzee Katona. Mkewe Ndunge alimsihi waende naye, ila alikataa na kwenda peke yake. Alipofika kituoni baada ya kutoka benkini, alipanda matatu ambapo aliambiwa aketi nyuma. Humo ndani hamna aliyemjua isipokuwa mama mjamzito na mumewe ambao walikuwa mkahawani muda mfupi uliopita na mzee Katona. Watu hawa wawili walijiingiza katika maongezi na dereva wa gari hilo. Yaani mama mjamzito na mumewe ndio waliojiingiza katika maongezi na dereva wa gari hilo. Wakamshawishi katika jambo fulani ambalo wao pekee ndio waliojua. Mzee Katona hakufahamu waliokuwa wakizungumzia hata kidogo. Matatu ilipomua nanga, mzee Katona alishangaa kuona kuwa waliwacha barabara ya kwenda Kangundo na kuchukua njia nyingine tofauti kabisa. Abiria walilalamika, ila kondakta akawatuliza kwa kuwaeleza kuwa walikuwa na jambo la dharura. Ni ajabu kwamba mzee Katona ndiye aliyekuwa amedhaniwa kuwa mgonjwa mahututi na waliotaka kumpora. Hii ni kwa sababu walikuwa wamechunguza alipotoka hotelini hadi alipoelekea benki kutoa hela. Walitaka kumpora kwa sababu ya hela zake za kinywa mgongo. Mama mjamzito aliyejulikana kwa jina Margaret alimwendea na kumsihi watoke kule garini warejee nyumbani. Kasisi aliyeitwa pale, aliitwa mjomba Luka, alisisitiza maneno hayo ya Margaret hadi wasamaria wawili wakajitolea kumtoa mzee Katona nje ya gari hilo kwa madai ya kuwa alikuwa kazidiwa na maradhi yake ya uwendawazimu kiasi cha kutowafahamu waja wa nasaba yake. Mzee Katona aliposhushwa
na gari kutiwa moto, aliporwa hela zote baada ya kushikwa shingoni na kupigwa teke la tumboni. Kwa kupitia njia hapo, kwa wapita njia hapo, kisa kilikuwa kile kile cha Mwendawazimu, mzee Katona kugairi kwenda hospitalini. Hivyo ndivyo mzee Katona alipoteza kinywa mgongo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hivi kwamba mzee Katona aliombwa na mkewe Ndunge waende naye kwenye benki, ila alikataa. Anapoenda kuchukua hela zake za kinywa mgongo kwenye benki, anakutana na watu ambao wamemsoma tangia kwa pale hotelini hadi anapoenda kwenye benki kutoa pesa, na hadi pale anapoenda kuuka matatu kuelekea nyumbani. Anakutana na watu kwenye matatu ambao wanasema kwamba yeye ni kichaa, ambapo kwamba yeye si kichaa, na dereva pamoja na watu wengine, mama mjamzito na mumewe, wanapanga njama ya kumuibia pesa hizi ambazo ni za kinywa mgongo. Hivyo basi mzee Katona anaambulia patupu na kuondoka bure bilashi. Hivyo basi diwani au kichwa Mwendawazimu ni anwani ambayo inasawiri hadithi yenyewe, kwa sababu imeakisi mambo ambayo yapo katika hadithi yenyewe bila dosari.